Ni hivi. Maisha yako ya baadaye itakuwa wapi? Bwana asifiwe. Amen. Posa nimewafahamisha. Umekuja kumnena Mungu ambaye aliunda dunia na akaitengeneza mbingu. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Basi kuzuia akamuumba mwanadamu akiwa mfano wake. Huyu mtu anaelewa kesi kubwa hata kulingana na viumbe vyote, kwa sababu ya mfano wake. Lakini mtu aligairi, akaachana na heshima ya Mungu, akaachana na upendo wa Mungu, akaanza kujiongoza. Kujiongoza haifurahishi Mungu. Mungu akatazama dunia akasema hivi, siku yake inawadia. Utakuja kwa nini? Kwa sababu Mungu akona haja na dunia mpya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Basi endelea kusoma. Hii dunia iko na mwisho wake. Mungu yangu, dada yangu, wewe muuzaji wa mandizi, wewe muuzaji wa pikipiki, wewe muuzaji wa makaa, wewe mwalimu, wewe mkulima, wewe dereva, wewe mzazi. Hii dunia kwa sababu inaondolewa, utabaki wapi? Bwana asifiwe. Amen. Hii jambo inafanya ingia hapo viumbe walio mbinguni itaangamia kwa moto, ziishe. Na mbingu na mali yote hata mbinguni, hizo zote zitaangamia. Mali ni gani? Ile mbingu Mungu aliiunda. Hapa dunia sisi tunaficha mambo matinga ya kulima ngano iko hapa, ya kuvuna ngano iko mahali hapa, hizo ziko mahali hapa, maprado zimejaa hapa, mikahawa ile ya kifahari, Hilton iko hapa, mahoteli iko hapa, Kasarani pia, hata Ruto wako, yako, na wanaenda na magari makubwa. Kwani Mungu amelalamikia dunia ati vitu vyote viangamize. Kwanza usiku na huzuni. Supermarket yako iko wapi? Duka lako la vitabu liko wapi?